ule ile inaitwa mkopo ile. Aha. Hey, marafiki hapo nauliza. Kwa nini wakati wote hamkunibia vile panangu sura baya? Nikwalisikie sahi ndio anajua. Shukuru Mungu ana bidii. Tena juu yake ni ana roho nzuri. Ya atakiwa roho nzuri bidii. Usura baya. Mimi namwambia nikijua singemwoa mimi. Pole dada. Ah, oh, kipofu jamani.